we are going to do holy, to participate holy, the training, going house to house, calling seminars to all our young people to condemn those things and also to teach them good behavior, how they should stay. Na kama kitu kitendo kama hicho kitokee, walikuwa wanapewa vimbo. Kijana apewe vimbo, kijana ule mwingine apewe vimbo, wapigane wenyewe vita ile kali paka wauane wenyewe, wakufe wote wawili, na ule ambaye hata kufa atauawa, na atauawa na klani yao. Sisi yale tunajua ni kijana azaliwe, alewe vizuri, apate mchumba, waoane, wazaane paka ile clan ipanuke.